BBL headline, BBL headline. He's drawing lines to make a BBL headline. He's got all type of symbols on his BBL headline. Drawing his forehead, BBL beard, BBL. Yakama Kodun Stivo Simple Boy, Ekem the Matulinga, Ekem Domanaki, Ekem Pedro Cassi, Ekem Mangelo Baki, Naluko Babasop, Nafania Makakis, Namadambos, Namamon the Pedidi Pedidi, and Mamma Nakua fully. How is your? Like Nature Muka Bisa, Mondapale YouTube, Mutaputu Gamangu, and Etobli Nafa, if you can 1 million, Namamma Nakua, Yege Yege, how is your? Domnaki. What up, Machabe? Hivi ndio gani? Umevaa nini? Manager uzi maswali. Au sio? Punguza mdomo zege. Ukiwa msanii, vua kama msanii. Wache papara sawa. Au sio? Kumbavu zako.